Rarama K Online. Za chini ya kapiti zinasemaje? Sasa hivi, wakati wote, muda wote, inasemekana kwamba, eti, inasemekana lakini, eti, kwamba, huyu mwanetu julikana kama Ibra, na mwenye anakwenda kuondoka, hii hapa ni sauti ambayo tumeinasa kinyemela sana, kinyemela kabisa kutoka sista julikana kama Angela. Anafunguka, oya, kwani mitaa inasemaje? Nawambia, ningeinye hapi. Mwenye Ibra nasi nataka kuondoka pale. Ngempata Ibra. Ah, Ibra naisa tatapika sana. Ibra kwa za nasikia nataka kuondoka. Nasikia natumia mbinu gani. Ibra, nasikia nataka kuondoka. Kini metugia fumtasikia tu Ibra yupo onekani. Sa Ibra si familia wale? Lakini mambo ya pale. Ana kifamilia ya na nini mzangu. Maisha magumu. Yanu kwa pale yanu masikini uwa hapa. Unajua maana umasikini uwa hapa. Unatamia. Yanu pako unasema, hei, lebo vipi, imechinjiwa nini? Yani pati hata mia. Mwenye hila kwenye wanezi kia? Kwanza ukiwa hata wale machawa wengine, so wanafanya kazi na yeye. Lakini ikitokea kwamba chawa kapata kimeo kingine, ananuna. Yani anuna kwa numele kufanya cho kimeo. Na ataka baki na wewe, afu anabaki kukupe fushilini, yani hajui watu na familia, hajui. Hajui unaishije. Kwa yani, ajali. Kwa pale, wale watu wale, wakipata bosi wale, hana watu. Wote wanamuacha. Wote tupa wasikilize tu wapate dili. Wapo kwa sababu wanaishi kwa blandi yake. Ila sio kwamba wanapata hela. Wanang'ang'ania tu kwa sababu ile blandi. Wanaheshimika kupitia ile blandi ya Harmonize. Yes. Kwa hiyo sasa wakishapata kazi inawapa hela. Mimi nakwambia mnanibaki. Mondi tu akisema kwamba mimi unamuonyesha. Naondoka na wote. Wote anaondoka. Hamna tena kwa kumwacha. Mwenye msimamo. Wadamu ni Waswahili. Tumezinasa kinyemela sana sikuambia mtu kitu. Oya, zinabaki hapa hapa, si ndio? Umemsikiliza, hiyo ni sauti ya Angela Isay. Anafunguka kuhusiana na maisha ya Konde Music. Anasema kwamba ukiwa Konde Music umaskini huwa hapa. Yaani umaskini kama unakodolea macho hivi. Au sio bana? Hata shilingi 100 upati mzee. Lakini pia anachokisema ni kwamba kufumba na kufumbua muda wote dakika yote unaweza kusikia kwamba Ibrahim mwenyewe kaondoka. Alafu anasema kwamba walioko chini ya Konde Music kuna kuopo kwa ajili ya kuweza kupata jina tu kupitia Harmonize, brandi Harmonize. Lakini kuhusiana kupiga hela, amna cha kupiga hela wala nini, umaskini mwanzo mpaka mwisho. Amefunga vitu vingi sana, anasema kwamba endapo akipata sehemu ya kujitoa, wataondoka faster kama vipi. Hiyo ni sauti ya Angela, na mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa chini ya lebo ya Konde Music. Mimi nadhani kabisa kwamba na wewe pia utakuwa na maoni yako. What do you think about this?